Hayo tu ndio naweza sema. Yes, kwa majina naitwa Samuel Odongo. Tuko hapa kwa garage. Enyewe life imekuwa juu sana. Maisha imekuwa ngumu. Sasa hii tunanunua sukari 270. Unga 220. Hiyo maisha hata pesa yenye unapata kama sisi wana bodaboda hakuna. Juu venye tunabeba watu tunabeba hata na 50 mafuta pia bei iko juu, hatujui tutaishi dunia gani. Na hatujui kama Desemba itatupata tukiwa hai ama tutakuwa tumekufa wote. Yeah. Sasa mimi ni chenye ninaonelea warudishe bei ya vitu chini na pia mafuta. Ndio sisi kama wana bodaboda tuishi dunia kama tunafurahia. Sie ti dunia ya kulea kila siku na tuko na watoto, tunasomesa, hakuna pesa, sasa adujui venye tutakuwa. Yes, hiyo masungumuso yao Raila na Ruto, wasungumuse na wafikirie bei maisha ya watu na bei ya kila kitu, wafikirie sana. Juu Ruto ninaona kama amekuwa kichwa ngumu sana. Sijui anakaa Gadaffi ama ye ni Amin dada anataka kuua watu yote. Na njaa hatujui venye tutaishi. Sasa afikirie sana, hata akitembea na magari kubwa kubwa atufikirie sana. Yes, hiyo ndio naweza sema. Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Josephat, mkaaji wa Madhare. Sisi kama watu wa maisha wa chini tumepata maisha ni ngumu sana juu kama saa hii unaweza kuwa unafanya jua kali kidogo ile ulikuwa nafanya kitambo, lakini pesa yenyewe hizi saidia juu ni kidogo. So mambo na mazungumzo ni sawa tu, lakini maisha ya watu ya binadamu ndio imekuwa ngumu juu unapata kila kitu bei ni juu. Ile pesa inapatikana inaenda kwa budget yote, hakuna wezi save hata shilingi moja juu hiyo pesa inapatikana tuseme ni 500. Hiyo 500 haizi tosha unga na sukari. Kwa hivyo sisi ni Mungu tu atatusaidia kama hao wakubwa hawezi tusaidia. Hata maombi watu wanajaribu kuenda kanisa, lakini utaenda kanisa kabla hujakula? Si lazima ukule kwanza ndio uende kanisa. Sawa, tujui vile tutapelekana maisha. Asante sana. Kwa jina naitwa Moses Ukumu. Mi ni mkaaji wa Nairobi. Ningeshauri president wetu Bwana Ruto wakae chini na Prime Minister Raila Odinga waongee, sababu baba ako na ujuzi ya kutawala nchi. Baba wakati hata walikuwa na Kibaki maisha ilikuwa chini kidogo. Anajua ujuzi ya kuenda ngambo kutafuta pesa, kuleta pesa ikuwe kwa treasury na maisha gharama ya maisha ikuwe chini. Saa hii hata mimi niko na kibarua kidogo, lakini na urumia wenye hawana kabisa. Gharama imekuwa juu kabisa. Kama unga unaweza nunua 200 na sukari quarter ni 50. Sasa tunaelekea wapi? Mi advice yangu, Mr. President, tafuta Raila Odinga, muongee, mukae chini, muone venye mtafanya wa Kenya maisha ya gharama ya maisha ikuwe chini. Ni hayo tu ndio naweza sema.